Wanihando kubangu, kato suji uweke nyama. Kwa nyama na mtazo kaya. Wee, msozi nyama. Tineka hila everyday. Nyama? Kwa kela. Haiko nyama, hila everyday. Kalo mamu ya sebenza. Nae, manju ya cheese, I'm good, I'm done. Kaka nani mami. Kapenda. Nibuole tu njibuona. I'm going to go to the house.